William Samoei Ruto. Na kuambia nikiwa paja kiranda leo. Rafiki yako mwenye kuna yako karibu huyo Raila Amolo Odinga ikifika 2027 yule atakupeleka nyumbani. Ni huyo atakupeleka. Wacha Raila aende yu I lose. Utajua kwa umbwa ni nje. Mosta kababa. Oh, 1 hour. Mr. Speaker, leo ni siku kubwa kwetu. Kama fan wa Manchester United, najua tutawini. Wacha niende kwa mada, Mr. Speaker. Then keso, itakuwa obina. Live. Mr. Speaker, nimesikia watu wameongea nzuri ya Trump. Lakini mimi kama most ya kababa 1 hour. Trump ni kama rigadi gasagwa. Tuwache kudanganyana hapa. Trump ni yako na ukabila kushinda kila mtu. Dictator. Na huyu. Oh, Mr. Speaker. Venye usipo manane atanisumbua venye itaongea. I think watu walikuwa hapa hawako na. Si alikuwa amesimama. So, Mr. Speaker, mimi kwa hapo kwa mambo ya Trump. At Trump akiwa president huko America ati atatusaidia wa Kenya na nini. Mr. Speaker, mimi naongea kama Mkenya na mimi hata hakuna kili yangu na siku moja nitaenda America. Naongea kama Mkenya. Mr. Speaker, wacha niende kwa mambo ya Raila Amolo Odinga kwa mama nganga. Mr. Speaker, I think mwenye anasifu William Samoei Ruto anasema ati William Samoei Ruto hata simame na nani Ruto atasinda. Inafaa aperekwe madhare apimwe akili yake. Maybe sio na ingine sio Mkenya. Mkenya mwenye anatoka asubuhi anaenda kutafuta. Awezi kuja aseme ati Ruto tano tena. Kubafu wewe. Sulia takili. Wakenye wanateseka na bado wewe unakuja hapa kutuambia ati William Samoei Ruto hakuna mwenye anaweza mtoa. Nani alijua moyo ataenda nyumbani? Nani alijua? Raila. So, Mr. Speaker, mimi nimesangaa. Juzi nimesikia President William Samoei Ruto anasema ati mwenye alifanya hakuwa anafanya kazi ni Rigathi Gachagua. Ni kama alisahau kitu alikuwa anataka kusema. Ruto ungetuambia mwenye alifanya siku iba vizuri ni Rigathi Gachagua. Sio kufanya kazi. Ungetuambia mwenye alifanya siku iba vizuri ni Rigathi Gachagua. Na sasa nimechukua deputy wangu mwenye nikisema kitu anasema yes sir. Sasa nimechukua Kindiki. Kindiki hawezi ongea. Ni lawyer. Na mbe, So Kindiki hapo umewekwa kama picha. Ruto amekuwa kama picha. Lakini Ruto ndio president na Ruto ndio deputy president. Anafanya vitu gapi? Vitu mingi. So mambo yale mnakuja hapa kutuwekea uoga. Atakuna mwenye anaweza toa Ruto 2027. Iko. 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 Mende itamtoa. Sikia mwende wazimu. Ati Mudavadi. Atoa Ruto.
2027. Uongo. Uongo. Mende. Mudeveri yawezi. Mr. Speaker, hii Kenya kuna wenyewe. Member mwenye ametoka kwa floor, mwenye nimemfuata, amesema vizuri, ati hao kama Bantus. Ati hao kama Bantus. Na kuambia hapa ni kwa Jakaranda, hii Kenya kuna wenyewe. Na wenye Kenya ni watatu. Au wengine wote ni others. Very nice. Wa Kenya number one ni wa Kikuyu, wa Kenya. Number two, wa Kalenjin. Number three, wa Jaluo, peke yao ni wa Kenya. So, au ni wanajua, au ni unajua uongozi ya Kenya. Sisi kama wa Jaluo, hatujai pata. Lakini, tuko karibu, tumaze kidogo tu kupata. So, William Samuel Ruto, na kuambia nikiwa hapa Jakaranda leo, rafiki yako, mwenye uko naye karibu, huyo Raila Amolo Odinga, ikifika 2027, viunde atakupeleka nyumbani. Ni huyo atakupeleka. Wacha Raila aende yu, I lose. Utajua kwa umbwa ni nje. Utajua kwa umbwa ni nje. Sai, atukupigia William Samuel Ruto kura. Na maendeleo ni wapi? Juzi nimeona William Samuel Ruto, unajua maombi alikuwa anataka Mount Kenya. Sai watu Mount Kenya wezi yenda. Sai anaenda kwao kanisa. Sio ameenda Sunday akosogoi. Kwao kanisa. Hadi ana Mount Kenya. Lakini maendeleo niliwenyaza. Asa hii pia umesikia. Hapo kwa Kindiki. Anataka. Wacha ni kuambie free. Ati hapo kwa nafasi ya, hapo kwa nafasi ya Kindiki. Interior. Baba apate. Apela weke mtu wake. Asubuhi na mapema. Ruto nyumbani. Na Raila Amolo Odinga. Juruta na kuogopa. Mufine kwa kona. Muambie. Akupe. Akikupea. Tunajua. 2027. Kuna mambo ingine. Hii mambo ya yu unasema hapa. Hii mambo unasema hapa ni yu. Hizi na hakuna. Hata atutaki mambo. Raila. Atutaki mambo ya yu. Wachana nayo. Hii tuhusu. Inatusanda na nini? Hakuna. Baba, rudi tu hapa Kenya. Kenya hata shida. Na mwenye nasemaga, hata tupigange kura. Ukwela tupigange. Lakini raundi, tutapiga. Raundi. Tutapiga, Mr. Speaker, nakamata ni. Moja. Malizia. Ya mwisho ni kimalizia, Mr. Speaker. Ningependa kuambia wa Kenya. Sahi, watu wanakufa ovyo ovyo. Na ni tamu ya William Samuel Ruto ngapi? Ya kwanza. Na uniambie sasa, William Samuel Ruto aende tena miaka ingine kama Kibaki ameenda 10 years. Ruto ameenda 2 years. Ukiangalia wenye wamekufa kwa wenye walikufa kwa nafasi wa nani? Ya Kibaki ama ya Uhuru kwa miaka 10 ni wachache. Ukipiga ya William Samuel Ruto ameenda miaka ngapi? 2. Na wenye wamekufa kwa serikali yake ni wengi. Kusina mwenye ameenda 10 years. So mnatuambia hapa ati Ruto 5 tena. Wa Kenya, kama una kura, chukua kura. Raila is back again. Baba is back. Na sahi yako strong. Kusina hapo nyuma. Mwenye alikuwa na ribu na Raila Amolo Odinga ni mata karua. Alikuwa na mpea pome kila ma. Sahi. Baba ako strong. Mata aliweka Raila.
wakiwa tu Raila amelala. Kidogo tu Raila amelala. Ameweka nani ongeza na kazi kila mara kupea Raila switch. Kila mara kupea Raila switch. So 2027 Raila bado yuko kwa ballot. Asante Omosh. Natoa Ruto. Na watu wa Mount Kenya. Siara tunaomba Mbereza. Naambia ni kwa moja kilanda. Mupende msipende. Candidate yenu 2027. Sio mwingine mbali Raila Amolo Odinga. Wakamba. Mukwama lakini mnajua tu vizuri. Kaloso hawezi. Wakamba naomba kunyenyekevu. Wakamba naomba nyinyi kunyenyekevu. Wapito mtu support. Mara ya mwisho. Eh, lakini